yote ni jehanamu, ushirikina, utongozaji, kununua siri, kuwa na wasichana wengi, yote ni jehanamu. Ushirikina, usherati, utongozaji, yote ni ya wapi? Ni ya jehanamu. Na ukipenda shimo, unapenda jehanamu. Roy nasema kuna jehana mkwa inyumba. Umefunga milango zako za binguni. Umezitinga. Amefunga zote. Uoni binguni wewe kijana. Uoni binguni. Energy Radio.